Baba na mombe ya mungwe liwali ukazengere Ulaya. Haraka bandani farasi mbiye Ulaya. Sigari ganga nyumba ya mevita ilala. Naam, naitwa Abdalla Saidi Pagawa. Nyumbani ni hapa Denyenye. Na mimi ni Mdigo halisi. Babangu ni Mdigo na mamangu ni Mdigo. Mbari yangu mimi ni Mkinarama. Mbari ni upande wa kwa baba ni Mkinarama. Lakini fuko ni upande wa kwa mama ni Mkinamanji. Mimi nilipokuwa ni mdogo niliona sana ngoma za tamaduni nyingi aina na aina, lakini nilikuwa sizijui huo wakati huo. Nilipokuwa mkubwa hizi ngoma niliziona zimepotea. Na nilivyoulizia nikaambiwa wazee wengine wamefariki, wengine bado wako hai. Basi mimi nikaamua kuwafuata wale ambao bado wako hai. Nikawauliza baadhi ya maswali yangu na wakaniambia ni kweli ngoma zinaenda na kupotea kwa sababu vijana ni kama nyinyi mmeathirika na masuala ya kizazi kipya, hamtaki kujua hizi ngoma za kitamaduni. Hivyo basi kijana kama umekuja wasemaje, nikamwambia mimi napenda kujua. Basi mimi nilifundishwa ngoma tofauti. Mimi nashukuru najua kucheza gonda, najua kucheza mshago, najua kucheza singenya, najua kucheza kijembe. Lakini sahi hapa niko hapa lengo na madhumuni hilo gonda wale linachezwa kutumia koko. Lakini kumbe alikuanza gonda lilianza tsikiti. Ngoma ya aina ya tsikiti hizo zama mambo ya vyuma nini kupatikana ilikuwa ni vigumu sana. Wale wazee walianza na hizi koko. Hizi koko nitaelezea vizuri baadaye hatua moja baada nyingine mpaka ifike kwa ifungwe mguuni na ikipigwe fanya rhythm. Of which kwenye tsikiti baada hizo koko ndipo taalamu wa vyuma walipoingia, waliachana na koko watakatengeza vyuma. Lakini kwenye upande wa gonda mpaka sahi leo hii ninavyozungumza bado lile gonda asili linachezwa kutumia koko, kufunga koko miguu yote miwili. Haya. Huku kwetu Pwani sisi tumebahatika na miembe aina na ainati. Kuna miembe ya boribo, ya ngoe, ya kisikio popo, kuna sikio punda na pia kuna maembe ya kidigo. Sasa haya maembe aina mbili ambayo ni ya kimaji na ya kidigo, hizi koko zinatofautiana kama hivi. Hii ukiangalia vizuri ni ya kimaji, alafu hizi zile za kidigo. Na hii miembe ya kidigo pia kuna zingine koko zake ni ndogo ndogo kama hivi. Basi lile embe likiiva unakula embe, kila embe koko yake inabaki kama hivi. Ikibaki hivi zinawekwa juani ama kwa jua zinakaushwa. Zikikaushwa zinakauka mpaka zikikauka zinakuwa hivi. Hivi zilivyo hapo kazi yangu mimi sasa kama mtaalamu nilioneshwa hii kazi na babu yangu marehemu mzee Salim Abdalla Mwamasha almaarufu mzee Mwapesa. Kuna na kisu chako vizuri, hii koko unaitengeneza, unatoa uchafu wote vizuri taratibu tu. Hapa ziko ambazo zishaandaliwa ama zishatengezwa zishakunwa, lakini hapa ninaonesha ili ndio mtu akitaka kujua ule fahamu ama aidha kutengeneza ajue ni hivi. Sasa hii ni kuonesha, lakini kwenye ile kutengeneza halisi unaikuna kwa maridadi mpaka hakikishe imekuwa laini. Wazungu wanasema imekuwa smooth kama hivi. Ukiangalia hii koko hii na hii ziko tofauti. Hii hapa imekunwa, hii hapa haijakunwa. Sasa hii koko wa kukunwa ukikuna mpaka ukimaliza unachukua kisu tena unaipasua hapa katikati. Ukiipasua hapa katikati huko ndani kuna kitu inaitwa mwezi. Yaani hii koko ya embe hapo ndani kuna kitu. Sisi huku kwetu Pwani watu naita mwezi. Lakini si mwezi ule wa juu. Huu mwezi huo ndio umekuwa huko ndani sasa unachakura unatoa uchafu. Na hichi kifaa ambacho unachokorea ni kifaa chake maalum wa Digo ama Mijikenda wanaita mwito. Mwito yani ni msumari ama chuma kiembamba kinatobolewa, kinafanya mpaka kinakuwa na ncha, unaweza tobolea mahali pote ambapo inahitaji kutoboka, unatoboa kutumia hii
kupasua, unasafisha uchafu wote paka unatoka, paka hii koko inabaki kwa ni tupu kabisa. Ukiangalia hivi koko utaona hapa ndani kuna huo uchafu ndio huo umebaki hapo ndani, unatoa paka unasafishika vizuri. Ukimaliza kutoa uchafu kabisa, hii koko itakuwa hapo ndani imebaki ni safi. Ni safi kabisa, huko ndani kuna shimo, yani iko wazi. Sasa mimi kulingana na nilivyoonyeshwa na babu yangu, sasa nachukua hichi kifaa ambacho nimewambia ni twamwicho. Unawekelea, kuna kigogo hapa maalum hapa cha mti wa mnazi hapa. Naweka koko yako hapa. Unapima vizuri pale mahali ambapo ukitoboa unaingiza ni vizuri, nagonga tu. Naona hapa nimetoboa tundu hapa, inaonekana huku na mpaka na huku. Hii itakuwa kazi yake ni kuingiza kamba. Ninaangalia tena vizuri, tunatoboa hapa mahali pengine. Koko ya embe ambalo lilikuwa embe likaliwa, likaiva, likaliwa, likakaushwa, likachakurwa mpaka sasa hivi ukitoboa kumekuwa hivi. Unaona hapa kuna tundu mbili hapa na hapa. Iliyobaki sasa hapa ni kuziunganisha hizi koko mpaka zote ziwe kwenye laini moja. Sasa wakati huo na mpaka sasa hivi kulingana na kitaalamu hatuendi kununua kamba madukani. Kuna mti maalum wa makonge. Makonge tunakwenda kukata makonge ikiwa bado ni bichi, liko kama hivi. Ili konge bichi liko hivi, kuna njia yake ya kusafishia. Natumia hichi kisu changu hivi, nakata kidogo hivi. Kuna njia nyingi, kuna njia ya hivi, kuna njia ya kwenda kwenye mti nianze kuchapa paka uchafu wote utoke. Lakini hii sasa, hii ndio njia rahisi, na kuna njia pia ya kutumia jembe. Ikiwa hivi, haya maji yake yakikugusa yanawasha sana. Yanawasha sasa paka uwe careful. Sasa huwa kama ni jembe mtu unatumia viatu kukinyaga na kuvuta. Kama ni kisu kama hivi, unafanya tu hivi. Naona tuwaziona hizi kamba. Sasa tukizitoa zote zikiwa nyingi, zinakuwa kama inakuwa ni hivi. Hizi zote, hizi kamba zote zinatokana kwenye makonge kama hivi. Zikiwa hivi sasa hapo kazi huwa ni kupaka maji. Alafu na kuvalaza, yani kuzishona. Kizungu ni kutwist. Lakini kidigo tunaita kuvalaza. Tunazivalaza tu pole pole, na chukua ni mbili. Sasa hii bado ni kavu na chelewa kutia maji. Ukitwist hivi hizi kamba, ukifanya hivi mpaka ukirudisha hivi, utapata zimeshoneka kama hivi. Ndio hii kamba inakuwa hivi. Ile tundu ambalo nimetoboa pale awali, kazi ni kudunga hivi. Ukidunga hivi kwa sababu zile tundu ni mbili, ukifanya hivi koko inakuja hivi. Sasa kazi yako ni kuchukua koko na kudunga, kwa sababu ushazitayarisha, ushazitoboa, na kudunga tu hivi. Mpaka mwisho utaona ile koko zote zimekuwa mstari, design hivi zote zimelaliana vizuri. Pale awali nimesema hizi koko ziko aina 3. Sasa wewe ukichukua aina zile ndogo kama hizi, ni uhakikishe zote ni aina hii. Ukichukua zile ndefu kama hizi, zote uhakikishe ni aina hii. Na kama ni size hii, yote ni aina hii. Kwa sababu gani? Ukiziweka ndio ziwe size moja. Ikija wakati wa kufunga kwenye mguu zisikutatize. Nadhani nimeeleweka. Hapa ili uifunge isitoke, wewe unaeka, unapiga fundo hapa, inakazana,
unaongeza fundo tena jengine, inakuwa imekazana hivi. Na mguu mmoja huwa unatakana koko kama 60 ama 65. Lakini pia inategemea na maumbile ya mtu. Kuna watu wengine ni warefu. Kama mtu ni mrefu zaidi, pia anaweza aika hata kama 70, hata kama 80. Na kama mtu ni mdogo, sasa kama watoto wa shule wanadungiwa kama 40, 35, so inategemea. Kwa sababu ikiwa ndefu sana itafika huku. Na inatakana ichukue kwenye chini ya goti mpaka hapa chini. Haya, kama vile nilivyoeleza pale awali. Ukishamaliza kutayarisha koko zako, ukidunga zote pa ukiwa na miguu yako. Sasa mimi hapa niko na miguu miwili ambao imemalizwa kila kitu, lakini bado hatua moja ya mwisho. Lazima itigizwe vitu ndani ndio ili ikifanywa hivi kisukwa iwe inasuka. Sasa huwa kuna vitu aina 3. Wazee wa zamani wengine walikuwa wakiweka pojo. Kuna tembe zingine za mti mwingine unaitwa mwamsumbika pia wazinatiwa, lakini wakaja wakagundua kama hizo haziketi sana hapa, huwa zinaoza. Zikioza bado hii kitu itakuwa itoi sauti. Wakaja na mbinu ya kuwa wanaweka vijiwe maalum. Kuna mawe mengine ambayo yakiwa makubwa ukiyapiga hivi yanatoa cheche kama za moto. Huko kwetu tunaita komango. Basi hayo mawe aina ya komango tu unachukua vidogo vidogo kama hivi. So kama vikubwa kidogo unaweka kama 3 ama 2, kama vijidogo sana unaweza weka 4, 5. Na process ya kuweka, kwa sababu hizi koko zako ushamaliza hivi, huwa ni rahisi tu. Ni kuchukua kisu vile vile. Kisu ama ile ule mwito ule wa kudungia. Unapanua hivi. Ukishapanua hivi, unachukua tembe moja, unaweka. Unachukua tena nyingine ya pili, unaweka. Unaweza suka. Wakuta hiyo inatosha. Unaenda kwenye koko nyingine ya pili. Unapanua tena hivyo hivyo. Unachukua kijiwe, unaweka. Unachukua kijiwe chengine, unaweka. Kadri unavyoanza kuweka ndivyo zinavyotoa sauti. Pale mwanzo ilikuwa ilii, lakini sasa inalia. Kadri nitakavyokuwa naongeza mpaka utapata ndipo inalia na inatoa sauti. Haya, ukishafanya hivi vyote nilivyofanya, mwisho hiyo koko yote utasikia inatoa sauti kama hivi. Na kulingana na sisi na kulingana vile nilivyoonyeshwa na mzee wangu, hapa kwanza lazima uimbe nyimbo kama 2 ama 3 ndio ujue zimeshika ama hazijashika. Kuna ngoma ya kwanza wenyewe wanaita ngoma ya juu, ya polepole hii. Sigomba we na maneno we sidzangwe yala rinogonda na risoma na chuo. Sikitiko baba we na maneno we sidzangwe yala rinogonda na risoma chuo. Mamadi wasalimweje waswalidi wangamika na njira. Naonerwa baba we na maneno we sidzangwe yala kundarangwe na risoma na chuo. Baba na mombe ya mungwe liwali kwa zengere ulaya.